Niko na mzamini mwingine ambaye pia amesimamia show kubwa hii hapa ya Round Table is a Movement. Bwana dada mrembo anaitwa Aisha Decoration. Mambo fani marembo marembo mapambo mapambo nini kama unavyoona mwenyewe mashallah. Neema ni mazao mnaziona wenyewe. Tajitambulisha dada habari yako. Salama mama. Poa tu mzima. Mzima. Madabish. Asante. Pendeza. Asante. Sasa penda mimi na hiyo ni kule kwetu au? Mimi sikia alafu. Eh bwana basi sawa haina shida. Kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili au kwa mara ya tatu tena mmekuja mmesimamia show kama Aisha Decoration, wakati jamaa wa busy wanawafuata wanaambia tunaomba msimamie show yetu, mnijisikiaje? Tujisikia fahari, tujisikia furaha kwa sababu sio mara ya kwanza kusimamia shughuli kama hizi. Tunashukuru Mungu, tuna jina letu lazidi kukua, jina letu lazidi kuwa kubwa. Aisha Decoration, ndio tunamshukuru sana Mungu. Naambia nyinyi wanafunzi wa kike kwa kiume, lakini niguse sana kwa kike kutokana na wewe ni mwanamke, naweza kuambia wanafunzi wenzao wanafunzi ambao ni wanawake kuhusiana na swala la round up table ambayo imeanzishwa hii leo, kuwashauri ni vitu gani ambavyo watakiwa wavifuate, kwa sababu kuna wengine sasa wametoka kwa wazazi wao miaga hapa lakini hawakufika hapa maana kwa jambo mingine. Wewe kama msichana mpaka hapo ulipofika sasa, hizi unaweza kashauri nini wanafunzi? Mimi nawashauri wazingatie masomo, mama elimu ndo elimu mimi nashinda. Mina washauri wazingatie masomo, japokuwa na michezo ni mojawapo katika elimu. Asante. La mwisho la kuambia wapenzi wa Aisha Decoration, nawakaribisha sana. Aisha Decoration inapamba, inafanya aina design za decoration. Hata mimi kija salon nikija nitapamba. Tunapamba wanawake. Asante sana kwa time yako. Asante.